Mungu anauliza hasira rasmi ya kina nani? Wale tunaona wakijiita hustlers ni watu wako na mali, ni watu hata tunawaona kwa TV wakifanya mambo yao, mambo makubwa, lakini wanasema wanasaidia mama mboga nini na nini. Ole wenu, kwa maana nyinyi mnajiita hustlers ama mnaita Kenya nchi ya hustlers. Kenya sio nchi ya hustlers. Kenya ni nchi imebarikiwa na Mungu, na Mungu anaibariki kabisa. Ebu jiulize, hasara ni gani? Ni mama mwenye anachukua kikabu asubuhi, anaenda sokoni, anachukua mboga zake na nini anaenda kuuza? Ama ni mama mwenye aliuliwa mtoto akachomwa katika kanisa, na si mtoto mmoja, Kiambaa, na akanyang'anywa mali yake yote na akafukuzwa Rift Valley. Wewe ambaye unajiita hasara, na huyo mama ni gani hasara? Ni mama mwenye mboga anaamka asubuhi anaenda kuleta mboga, ama ni huyu alinyang'anywa akabaki akiwa fugara, akapoteza mtoto wake, akapoteza shamba yake, akapoteza ng'ombe zake na kila kitu? Ama ni wewe unatuambia Kenya is a hustler country, ambaye unapitia juu na helikopta, ambaye unaenda na ile gari ya bei kali sana, na unataka tuamini wewe ni hustler? Kama kusema kweli, kiongozi wa hustler, ungekuwa kabisa unataka kusaidia maskini, kwanza ungeenda katika hiyo kanisa uulize wale watu walipoteza watoto wao, wakapoteza mali yao na nini. Kwa maana those are the first hustler people. They are vulnerable people. Hawana mbele, hawana nyuma. Hao ndio ungeanza kusaidia. Kitambo uende usaidie kijana ako na HIV. Kitambo uende usaidie huyo mama ameweka mboga zake sokoni. Huyo ndio kwanza ungetangulia. Lakini walikufa, na ukajua walikufa, na kulikuwa vita ya uongozi, kulikuwa vita ya uchaguzi. Mtoto asiyefikia miaka 10 ama 12 ama 18 aliuawa kwa ajili alikataa kwenda kuchaguana, ama aliuawa kwa ajili alikataa hakuwa na vote, ama aliuawa kwa nini? Nyinyi nyote na sisi sote wa Kenya ambao tunataka kuwa hustler country, tujiulize, huyo mtoto damu yake ilimwagika kwa nini? Wengine hata hawakuwa wametoka kunyonya kwa matiti ya mama yao. Mtoto alikuwa anatolewa kwa mgongo anatupwa mtoni kwa ajili ya uchaguzi. Na sasa tunaambiwa we are hustlers. We are not hustlers. Alama ya hurubaro ni nini? Mungu anasema alama ya hurubaro ni alama ya utumwa. Kwa hivyo mnataka watu wawe watumwa katika nchi yao. Sioni vile kijana aliye na dudhi anaweza kutoka kwa dudhi aende akaendeze hurubaro. Vile mnatuonyeshanga kwa TV mumebebana na hurubaro. Shwari. Kabisa mnamaanisha kile mnasema. Ama kuna kitu ingine iko chini ya hiyo. Wa Kenya, si wakatazi kuwa hustlers. Lakini mzungu akasema, when the deal is so good, think twice. Kwa maana siwezi kujua ikiwa kabisa mtu anataka kusaidia hustlers. Wengine wale wanaingia kwa mativi na nini wanatuambia sisi ni hustlers. Wanapelekwa kotini wako na bilioni 12. Ni hustler gani huyo ako na bilioni 12? Na ikiwa kabisa anataka kusaidia, angetoa kwanza, asigoje 2022, atoe kwanza, asaidie hao maskini.
Kwa maana mtu akiwa na njaa huwezi kumwambia ngoje 2022, sifanyi siasa, mimi sio mwanasiasa. Lakini nina uchungu wa Mungu. I'm representing God's kingdom. Nina uchungu wa Mungu. Huae Kiambaa twice. Mukaua watoto Kiambaa, then mukaja kuua chama kilicho na president amekalia kiti. Mukasema mmekuja kuua, kuzika Jubilee. Mulichoma watoto Kiambaa, na tena sasa mmekuja kuzika chama Kiambaa. Why Kiambaa? Gema, why don't you think? Why Kiambaa? Why not somewhere else but Kiambaa? Kiongozi wa Hasra Nation, ole wako. Kwa maana kuna vita kuu. Sio Gema, sio akina nani watapigana na wewe. Mungu mwenyewe, kwa maana damu ya hao watoto maskini wa Mungu hawangejipigania. Damu ya Habiri ililia ikiwa kwa mchanga, ikitaka Mungu aisaidie. Damu ya hao watoto mpaka wa sasa inalia ikiwa kwa mchanga. Uchungu ule huyo mtoto alichomeka kutoka akiwa mzima, akatupwa kwa moto, akachomeka mpaka akakwisha. Hiyo uchungu iko mbele ya Mungu kila wakati. Ikiwa ni kafara ulikuwa unatoa. Hakuna mtu anatoanga kafara ya mali ya mwingine. Mtu anatoanga kafara ya kondoo yake. Lakini huwezi kutoa kafara ya kondoo ya mwenzako. Mulitoa kafara ya watoto wa wenzenu. Nayo inchi yenu imelaaniwa. Wewe mwenyewe umelaaniwa. Na hata inchi yenu imelaaniwa. Mimi siwezi kuilaani. Hakuna mtu anaweza kuilaani. Lakini Mungu mwenyewe ameilaani. Watoto wenu wamelaaniwa. Kwa maana hiyo inchi inaonekana damu. Na ukisoma katika kitabu cha Yeremia 22, imeandikwa dunia, laani huyu mtu asije akawa na utulivu na ulaani mpaka watu wao. Sio mimi nimesema, ni Mungu amesema. Ingekuwa ni afadhali wakati mlijua hiyo kitendo imetendeka, badala ya kujenga makanisa mingi nchini, ati kila pali unaitwa unajenga makanisa, ingekuwa tu afadhali kitu kidogo sana na kasi dogo sana kupigia Mungu magoti, umwambie Mungu nisamehe na hii damu isiwe juu yangu. Lakini hukufanya hayo, uliendelea sasa ni kupigana na kungengana. Unaenda kwa kanisa hii, unaona kama ndiko utapata usaidizi. Hakuna mtu yeyote anaweza kukusaidia isipokuwa tu Mungu mwenyewe. Hakuna msamaha mwingine wa dhambi isipokuwa tu pigie Mungu magoti. Na nikuambie, kama vile katika kitabu cha Samueli, Sauli alikuwa anaenda kutoa kafara, akachagua zile kondoo nzuri sana na dume zile nzuri sana akatolee Mungu kafara. Hakutii vile Mungu alikuwa amemwambia, kwa maana alimwambia aende amalize nchi hiyo yote. Lakini hakufanya hivyo. Alisema amechagua hizo kondoo za kufanya kafara. Lakini Mungu yeye mwenyewe akaambia Samueli, nimekataa Saul na nimemkataa na nimemkataa. Kwa maana nafurahianga kutii kuliko kafara na kunyenyekea kuliko mafuta ya kuhani. Wewe hukufanya hivyo. Hukufanya hivyo. Wewe uliona tu kama huto tutoto tumekufa tuote ni kama tutoto twaumbwa.
hata huku fikiria na mafikira yako, watu wangu wameua hawa watoto. Wacha ole wangu, Mungu wangu. Niende tu niwatulize roho hao watu wamekufiwa na watu wao. Mlichukua tu serikali na mkafurahi na mkafurahi. Sasa kwa maana Mungu ni Mungu, mumetengana. Ukaja ile chama nyinyi wenyewe mlianza, unakuja kuizika. Kweli Mungu ana huzuni sana. Sahau uongozi na uondoke kwa uongozi, uingie kanyumba kako kale kandani sana, upige magoti, uombe Mungu, umuulize Mungu, unataka nifanye nini. Na nyinyi Karijin community, wazee wa Karijin, enendeni hapo pahali watoto walichomewa, mwende mfanye kafara iliyo takatifu mbele ya macho ya Mungu, muombe msamaha kwa ajili ya watoto wenu, kwa maana mtakase nchi yenu, kwa maana imelaaniwa, imejaa damu kutoka damu ya 1992 mpaka ya sasa, mpaka Mungu akasema hakutatoka kiongozi hata mmoja atakayekalia kiti cha Daudi, kwa maana hiyo ndio kiti kile Mungu anapenda sana. Kwa hivyo Karijin community, pray for your children, pray for your land, because it is cursed. Na wasihi tu, mwachane na kukimbilia uongozi, kwa maana hamtaupata. Mungu amewakataa na amewakataa kabisa. Murudi kwa Mungu kwa ajili ya kizazi kijacho. Wachaneni na kile kimepita kwa ajili ya kizazi kijacho, kile kitakuja, kwa maana hiki kiko kimeraniwa. Nawasihi tu, sio mimi, kama ni mimi si mwanasiasa, na nyinyi mmejiita hustlers. Mtu yeyote amejiita hustler akasema ama hustler, kutoka leo mjue hiyo mali yote, kwa maana hamukurudishia Mungu shukurani, mseme Mungu ni asanti kwa maana umetupea. Nyinyi mumejiita hasras, mutakuwa hasras ili mjue uchungu wa hasra vile na kweli. Labda mlikuwa hasras nyumaye, lakini Mungu akawapandisha mko huko juu, na tena mnajiita hasra. Hiyo ni kutukana Mungu. Mutaingia muwe hasras, mjue vile hasra wanakaa. Mulisahau ndipo mnajiita hasra. Sasa Mungu atawakumbusha kuwa hasira ni kufanya nini. Sio mimi, kwa maana mimi siwezi kufanya, siwezi kubadilisha mtu kuwa mweupe akiwa mweusi. Lakini kuna Mungu, muumba wa mbingu na nchi, ambaye anabadilishanga usiku na mchana, ambaye anainuanga mtu, anamfikisha huko na anamteremusha, analala chini ya sakafu, ndipo atawafanya. Kwa maana mmetukana Mungu. Kenya ni nchi takatifu. Kenya ni nchi imebarikiwa. Isipokuwa tu ni watu wameiba, wamepola pesa, wamepora mali ya serikali. Kenya sio maskini. Nanyi mmeiba na unajua kabisa umeiba. Rudisha mali ya nchi. Urudishe tu mali ya nchi. Kwa maana hizo pesa umejiwekea zitakunenea. Zitakunenea ukiwa kwa nyumba yako. Kwa hivyo nawasihi mrudishe, na Mungu awabariki mkirudisha. Kuna watu watatu ambaye hawachaguliwangi na binadamu. Hao watu watatu ni kuhani, mfalme na nabii. Hao hakuna mtu anawachagulanga. Mungu mwenyewe ndiye anachaguana. Na mwenye hajachaguliwa na Mungu, hata akichaguliwa, hawezi kufanya kazi ya Mungu vile inatakiwa. Ninataka kuongea na watu ambao wanajiita hasras. Nataka tu kuwauliza,
Hasras ni akina nani? Mungu anauliza Hasras ni akina nani? Wale tunaona wakijiita Hasras ni watu wako na mali, ni watu hata tunawaona kwa TV wakifanya mambo yao, mambo makubwa, lakini wanasema wanasaidia mama mboga nini na nini. Ole wenu, kwa maana nyinyi mnajiita Hasras ama mnaita Kenya nchi ya hasra. Kenya sio nchi ya hasra. Kenya ni nchi imebarikiwa na Mungu, na Mungu anaibariki kabisa. Hebu jiulize, hasra ni gani? Ni mama mwenye anachukua kikabu asubuhi, anaenda sokoni, anachukua mboga zake na nini anaenda kuuza? Ama ni mama mwenye aliuliwa mtoto akachomwa katika kanisa, na si mtoto mmoja, Kiambaa, na akanyang'anywa mali yake yote na akafukuzwa Rift Valley? Wewe ambaye unajiita hasra na huyo mama, ni gani hasra? Ni mama mwenye mboga anaamka asubuhi anaenda kuleta mboga, ama ni huyu alinyang'anywa akabaki akiwa fugara, akapoteza mtoto wake, akapoteza shamba yake, akapoteza ng'ombe zake na kila kitu? Ama ni wewe unatuambia Kenya is a hustler country, ambaye unapitia juu na helikopta, ambaye unaenda na ile gari ya bei kali sana, na unataka tuamini wewe ni hustler? Kama kusema kweli, kiongozi wa hustler, ungekuwa kabisa unataka kusaidia maskini, kwanza ungeenda katika hiyo kanisa uulize wale watu walipoteza watoto wao, wakapoteza mali yao na nini, kwa maana those are the first hustler people. They are vulnerable people. Hawana mbele, hawana nyuma. Hao ndio ungeanza kusaidia. Kitambo uende usaidie kijana ako na ndizi. Kitambo uende usaidie huyo mama ameweka mboga zake sokoni. Huyo ndio kwanza ungetangulia. Lakini walikufa, na ukajua walikufa, na kulikuwa vita ya uongozi, kulikuwa vita ya uchaguzi. Mtoto asiyefikia miaka 10 ama 12 ama 18 aliuawa kwa ajili alikataa kwenda kuchaguana, ama aliuawa kwa ajili alikataa hakuwa na vote, ama aliuawa kwa nini? Nyinyi nyote na sisi sote wa Kenya ambao tunataka kuwa hasra country, tujiulize, huyo mtoto damu yake ilimwagika kwa nini? Wengine hata hawakuwa wametoka kunyonya kwa matiti ya mama yao. Mtoto alikuwa anatolewa kwa mgongo, anatupwa motoni kwa ajili ya uchaguzi. Na sasa tunaambiwa we are hustlers.